Nanofilter, hoe! Hoe! Say grand opening of franchising in Arusha town. Yay! Yeah, yeah. Yeah. Closer to St. Thomas Hospital here in Arusha town. You're warmly welcome to get abundant water here. Owned by Neema. Owned by Neema. At all. They are here in town, and so kwa hiyo maji safi na salama yanapatikana hapa, maji ya Nanofilter hapa karibu na hospitali ya St. Thomas mjini hapa. Mnapiga hela nzuri eh? Kwa hiyo kituo chako kabisa. Jenu. Haya, ongereni sana jamani. Haya. Haya.